Thank you.
Shirafi hula wende na urengwa ni wanashama hawons watamanie yebana harus na washewa wa yosuli harimwale yeshuhudi inu hosti kwa lewe inu yelinde marhaban marhaban rerea toujours marhaban karna ukawale haku Watina udiwaza yemera mangie woka na ujua andise program Raha yemera mangie yeja wasuli wa turbini hunu Yaja ya nika ya bizu ya hangu Ya unisu na jebultufo Re re ya mera Wawahua rengesa Mera ngari wanzao Bahadi ya labu ngarjua nera upara Yema na maamunir Yaja ya rinike ze fikra zahe Yemeja na yungu ya rinike Na Na dhahabu Yue dele jimu wakuchukanda na ulibunga O wakati nda unuhu Karna ukawale na o wakati usawe de mwinji Karibu na yama mwiniri Tafadhal Ye mikrotizu Shut up.
La toujours lire en Guane Manamana, Bohan Yusuf, Rango de Mongini Moro, Alitamanio, Mushewa, Wetchewaj, Mara. Irenga toujours ni Manama, Seth Bakaru Juloha, Tohir Mohamed Darwech, Rango de Moro, Labajini, Yalitamani, Yamanana, le Grand Sarkozy toujours, Sidirenga Manama, Marhaban. Hoa katunga juhada na upara Mama hatu one person Yaji harini tenga milawi Apresa wa mbrogo wongo juhada na udunga wa sayu Wala weze telefoni wadoja utansiwe Weo renge ya mapicha wa person Tujuru narsi tayari Yeyenge tayari ya ujewa filmewa Kachuri ya mbrogo jewiri yao One person tujuru Amba jewiri yao Yeye kachuri ya hata mbambu Hei ni nyure nga ba telefoni ya wehe ya wehe Yede uwele tujuhu Manama Yeto mangyo na we DJ Narla Wenizu Yeah.
fikiri tunanuka mecho Kawe kola liberonu tiyaba Yekiri Kawe
Na
Zangane.
What's in our city, Tombaya, Laia, what's in it?
umbifania Mukemea wa uswifiha Echawe karatishiha Unanishe Ima kiwa utahangu Ima mazito sahangu Kwa wafiwa nizo hana Kwa washini ulitabaza Unanishe Ima kiwa utahangu Ima mazito sahangu
Nyanzo na mahaba,
Faria,
Thank you.
Señora, vos y chingada,
Marhaban. Marhaban. You have to wear one secretary. Les fleurs libériennes 980 sur dit Régis Axel. Yitomwana ni secrétaire wa hatu Naida. Marhaban. Tirenge barnama jimili tamani ya Sufyan na binti wae. Njara dingoni. Oh, my God.
Thank you.
Yeshua,
Yeah.
Yeah.
Toujours le programme. Oh,
Chama a
Bye.
Mucho.
Sarkozy toujours. Marhaban. Gwena na mlalikani, yetwarabu ya ichao, gejuanda na uremewa Sarkozy. Marhaban. Bwena harusi ngwena na urenga za mikro, yari nike maiza na tijaz jula wa wanaban. Marhaba, tengwe jituku fuikao, duma hudhuri ya arma shuanza ibole shinu, okarjo kashuni shuanza ibole. Okarjo kaya arma le chichila mgombani, unumjikao mnyezi mkwa utukuza ujewaka unesaza jitihadi za hao haujuhara makoko rawa zazira wabaira wana hasbabu ya shulia alharusba wana swala siwesha maraba menji za jitihadi kao domwa nifanyilia mnyezi mkuda ujomlibani hunduniani na akhira hamzahi rabbalalamin haswa duwana shuangu ikao domwa na oho shuanzani hunu ikao, wende na uchia yete mniaruzu, ikao hambwa duwa kaibu. Nyezi mgu na wabariki. Nyezi mgu ya bariki ya malaye, mazanko rikao. Yomara rikao di alo mgu mbalibani. Yali kao duwa nshukuria, wanjushili ya haruma shuli yangu. Nyezi mgu na wabariki. Nyezi mgu ya wajazairi. Nyezi mgu ya jailie. Ridona na banu, hamanda banu, hawabole, hamanda banu. Haheri insha Allah. Nyezi mgu ya jailie, riho mona na hashari. Hauri homona na hatabu jofunza mwana nyamno umo. Nyezi mge ajailie, ikezi nunuwa ikao, ngazi dumuo, harimwe miji, ne miraya, ne miji onsi pia hanza hirabila alamina, wala mfwa miku. Marhaban, garjona na urunge Fatiha Abasaid, Sayyidina Muhammadin al-Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam, al-Fatiha, iyo Fatiha narisome, riji hifadhi. Ba, ihore nao, ahira shakiru.